na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 imeidhinishwa rasmi. Kufuatia kuidhinishwa kwa sera, inamaanisha pia mitaala mipya imeidhinishwa. Mkakati wa utekelezaji kwa kadri ya ratiba ya serikali ni kuanza na darasa la awali, la kwanza na la tatu katika ngazi ya elimu ya msingi, pamoja na kidato cha kwanza mkondo wa amali katika shule takriban 58 kwa mwaka 2024. Mabadiliko haya ya mitaala yameleta uhitaji wa mafunzo kwa walimu na watekelezaji wote wa mitaala ili kuwawezesha kutekeleza mitaala kadri ya matarajio na hatimaye kuwawezesha wahitimu kupata umahiri unaokusudiwa kwa kila ngazi. Na kwa kuanzia, tumeanza kutoa mafunzo kwa walimu, wasimamizi na watekelezaji wengine wa mitaala kwa ngazi ya elimu ya awali. Mifano mbalimbali duniani inaonesha kwamba ujenzi wa mfumo bora wa elimu unategemea kwa kiasi kikubwa ubora wa walimu wanaouendesha. Aidha, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza juu ya umuhimu wa walimu. Alisema kwamba, na nukuu, sera yoyote ya elimu hata iwe nzuri kiasi gani haiwezi kufanikiwa bila kuwa na walimu walioandaliwa vyema. Kwa mantiki hiyo, ni wazi kwamba ili mabadiliko yoyote ya sera na mitaala ya elimu yaweze kuleta tija iliyokusudiwa, ni lazima walimu waandaliwe vyema. Aidha, ili mitaala itekelezwe kwa ufanisi, ni lazima kuwe na walimu wenye weledi, maadili na hali stahiki. Kwa kulitambua hili, serikali imejipanga kutoa mafunzo ya walimu kazini na kuhakikisha kuwa wanaielewa mitaala mipya na wanaitekeleza kwa ufanisi. Katika mafunzo haya ya walimu wa elimu ya awali, nimejulishwa kuwa mtajengeana uelewa katika mambo mbalimbali ya kiwemo: moja, mabadiliko ya jumla katika mtaala wa elimu ya awali wa mwaka 2023; mbili, mbinu mahususi za ufundishaji na ujifunzaji katika kuchopeka masuala mtambuka, matumizi ya tehama na teknolojia nyingine saidizi; tatu, mbinu za kumudu darasa kubwa na jumuishi; nne, mbinu za kuandaa darasa salama na changamshi; tano, mbinu za upimaji, tathmini na utoaji wa mrejesho wa maendeleo ya ujifunzaji kwa kuzingatia ujenzi na umahiri; na sita, kufaragua zana pamoja na kutengeneza na kutumia zana kulingana na mazingira ambayo mwalimu atakuwepo. Ndugu washirika wa mafunzo, kwa kuzingatia umuhimu wa mafunzo haya, ninawaagiza kuyafuatilia kwa umakini ili muelewe na mkayatekeleze vema ili yalete matokeo chanya katika kuwawezesha walimu wa darasa la awali kuweza kutekeleza mtaala kwa usahihi. Wizara inaendelea na mkakati na mikakati mbalimbali ya kuboresha mafunzo kwa walimu nchini, ikiwemo uboreshaji wa mazingira ya kazi kwa kuboresha miundombinu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vikiwemo vifaa vya tehama. Serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa shule zisizo za serikali katika utoaji wa elimu. Hivyo, ili kufanikisha utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imejipanga kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za serikali na zisizo za serikali. Mafunzo yatatolewa kwa walimu wote bila kubagua. Mitaala imefanyiwa maboresho makubwa, na ni muhimu sote tukakumbuka kwamba
Haya ni maboresho makubwa ya sita tangu nchi yetu ipate uhuru. Naomba nitumie nafasi hii niseme kwa ufupi sana juu ya maboresho mahususi ya mtaala yaliyofanyika katika ngazi ya elimu ya awali. Kwanza tunaanza kwenye muundo wa elimu. Tumeboresha muundo wa elimu na sasa elimu ya awali itatolewa kwa muda wa mwaka mmoja na kwa watoto wenye umri wa miaka mitano. Aidha, elimu ya awali itatanguliwa na elimu ya malezi na makuzi itakayotolewa kwa miaka miwili kwa watoto wenye umri wa miaka mitatu mpaka minne. Elimu hii ya makuzi na malezi itatolewa na kusimamiwa na wizara inayosimamia ustawi wa watoto ambayo kwa sasa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Pia tumefanya maboresho kwenye malengo ya elimu ya awali. Malengo haya sasa yameboreshwa na kwa sasa yapo tisa kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kujenga misingi imara ya makuzi ya kimwili na uratibu wa misuli mikubwa na midogo. Lengo la pili ni kukuza maadili na uwezo wa mtoto kuthamini na kudumisha tunu za kitaifa na utamaduni wa jamii yake. Lengo la tatu ni kukuza stadi za awali za lugha na mawasiliano. Na stadi hizo ni kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Lakini pia kuna stadi ya lugha ya alama ya Tanzania, yani LAT, lugha ya mguso na maandishi ya Braille. Lengo la nne ni kukuza stadi za awali za ujifunzaji wa mtoto na tabia ya kupenda kujifunza. Lengo la tano ni kujenga uwezo wa mtoto kijamii na kihisia. Lengo linalofuata ni kukuza uradhini na ujumi wa mtoto katika kutunza afya na mazingira. Lakini pia lengo lingine ni kukuza stadi za awali za kihisabati, kufikiri kimantiki, kutatua matatizo, ubunifu, uvumbuzi na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Lakini lengo lingine ni kubaini mtoto mwenye mahitaji maalum na kutoa afua stahiki. Na lengo la tisa ni kumwezesha mtoto kuvuka salama kipindi cha mpito kutoka darasa la awali kwenda darasa la kwanza. Pia tumefanya maboresho kwenye maeneo ya ujifunzaji. Haya yameboreshwa na mtaala kwa sasa una maeneo makuu matano yafuatayo. Eneo la kwanza ni utamaduni, elimu ya imani, sanaa na michezo. Eneo la pili ni lugha na mawasiliano. Eneo la tatu ni stadi za awali za maisha. Eneo la nne ni afya na mazingira. Na eneo la tano ni stadi za awali za kihisabati, kisayansi na TEHAMA. Lakini pia tumeboresha umahiri mkuu wa elimu ya awali. Na sasa tuna mahiri kuu sita kama ifuatavyo: kumudu stadi za kisanii, ubunifu na michezo. Eneo hili linalenga kuanza kukuza vipaji vya watoto katika michezo na ubunifu katika mambo ya kisanaa. Lakini pia tuna mahiri ya kuthamini utamaduni wa jamii, jamii yake, imani na tunu za taifa. Tuna umahiri wa kumudu stadi za awali za lugha na mawasiliano, umahiri wa kuhusiana, umahiri wa kutunza afya na mazingira, na umahiri wa kutumia stadi za awali za kisabati, kisayansi na TEHAMA. Umahiri huu mkuu ndio uliotumika katika kuandaa vitabu vya kiada. Na ninayo furaha kukujulisha kwamba tumekamilisha kazi ya kuandaa vitabu vyote vya kiada na viongozi vya mwalimu kwa lugha ya Kiingereza kwa shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili kwa shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Na naomba kwa kweli nitaje majina ya vitabu hivyo vinaitwaje. Tuna kitabu kinaitwa Sanaa Bunifu na Michezo. Tuna kitabu kinaitwa Naipenda Nchi Yangu Tanzania. Tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Lugha. Tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Maisha. Tuna kitabu kinaitwa Afya na Mazingira. Na tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Kuhesabu, Sayansi na TEHAMA. Maboresho mengine yaliyofanywa katika ngazi ya elimu ya awali ni kwanza kuondoa mambo yaliyopitwa na wakati pamoja na kujirudia rudia kwa mambo yanayofundishwa katika mahiri moja na kati ya mahiri tofauti. Lakini pia tumechopeka matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji kwa mahiri zote. Vile vile tumechopeka masuala mtambuka mbalimbali katika masomo bebezi. Na ninaomba niyataje masuala hayo mtambuka yaliyochopekwa katika ngazi ya elimu ya awali ni elimu jumuishi, elimu ya jinsia, elimu ya amani, maadili, haki na wajibu wa mtoto, haki za binadamu,
ulinzi na usalama, usalama barabarani, elimu ya fedha, elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na masuala ya muungano. Maboresho mengine tuliyoyafanya ni kusisitiza matumizi ya michezo kama nyenzo muhimu ya ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, mitaala inasisitiza matumizi ya mbinu nyingine zinazomfanya mtoto kuwa kitovu cha ujifunzaji. Lakini pia tumeweka msisitizo katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazojengea mwanafunzi umahiri katika stadi za karne ya 21, ikiwemo uwezo wa kuwasiliana, kushirikiana, fikra tunduizi na utatuzi wa matatizo. Na mwisho, tumeweka msisitizo katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji unaozingatia kumjengia mwanafunzi maarifa, stadi na mwelekeo. Tunakwenda kufanya kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya jamii yote kwa ujumla. Hivyo tutachapa kazi. Naomba kwa kumalizia kwamba tutakwenda kuchapa kazi, walimu wote tuahidi mbele yake kwa kuimba wimbo wa sisi ni kina nani. Naomba tusimame. Taifa linatutegemea.